Wee, ngoja, ngoja. Eish, eish, unaenda hapi? Ha? Nambu umebeba hivi? Hmm? Unumiza tu wanaume huku, sindio? Check me na kudai. Uko fine, uko na haga. I want the booty. Ngoja. You have the booty, sindio? Na boobs, ha? Uko nazo, sindio? Zote, zote ni zangu, tuende. Shikilia mikono. Smile. Cheka. Msinibo, unaenda hivi. Wee, smile bana. Wajua, nakuvunja. Wee ni Valentine wangu, saa? Haa, tuende.